Yeah, is your boy Alan Aronio. Nashukuru God, yani tuko hapa Kilifi. Huku unaitwaje exactly? Vitengeni. Yeah. Kilifi Vitengeni, tuko hapa na Mzito mwenyewe. Hello na Nkali. Si ndio hiyo sasa? Na Mzito tunafurahia sana. Kabisa eh. Nashukuru Mungu kwamba tuko hapa tumefika. Tuchukulie likiwa jambo la kawaida. Kabisa. Kuna lipi la kusema? Hapa ni kati tumerudi katika uasilia wetu. Ndio. Sasa hapa unapotuona Mkikuyu na Mgiriama. Ndio na. Na haha ni haha. Kuna kuhaha sisi tunasema kuwashwa. Ndio. Na haha ni hapa. Hapa kwa Kikuyu. Kwa Kikuyu. Ndio hiyo. Na hano ni hapa vile vile. Kwa hivyo sisi tuko katika mazingira asilia kabisa. Na bado tupo hapa. Na tuko na huyu anakuja anatasema nani? Huyu ni mheshimiwa mkuu sana. Mheshimiwa Kifeferi. Sasa Lolani sema wimotheru. Wimotheru, wimotheru. Wemonani, wemotheru. Sema hiyo. Sasa hii tunasema wemotheru, wemotheru. Akorino dance style inaina. Nikisema hivyo nasema inaina. Akorino dance style inaina. Akorino dance style inaina. Koina ti koina ina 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 the legend huyu hapa eh ke ke re na tuna kyo haya ndio hiyo Lola nakumbuka tukifanya ile siku basi kwa nasi hapa kuna hapa ni mahali ambapo ukija kupaona nakuelezea moto wako wote mbali baba tupo eh nashukuru sana safi nashukuru mgeni wangu wa kwanza huyu hapa ndio hiyo eh